what's poppin', it's your boy Viva, the boy Vanis Kakari Souza. We're taking over another day, another reaction. You know what? This is what I'm talking about. You know, katika video reaction, nataka nikuleteni bonge la throwback, kama leo ni throwback Thursday. So nataka nikuleteni jamaa all the way from Kenya plus 255 from Tanzania, anaitwa South Soul featuring Alikiba, nyimbo inaitwa Unconditioned Bear. You know what? Unconditioned Bear. You know what? So tukapata TBT moja kali kabisa kutoka Kenya kuna Tanzania, alikuwa Alikiba pamoja na South Soul. Ni nyimbo moja lili trend, lili bang, lilikuwa uff. Yani ni nyimbo ilivyokuwa tamu, at South Soul kaituraga dance video flani hivi extra kwa ile nyimbo hii. Ila sisi tutakaangalia official video ya South Soul pamoja na Alikiba. By the way, mwezi huu mzuri kwa South Soul na Alikiba, wote wame drop. South Soul ametoa nyimbo yao, wametoa albamu yao inaitwa Midnight Train. Alikiba katoa nyimbo inaitwa So Hot. You know what? So Hot. So, mwezi mzuri sana ndio maana nikaona na wiki hii kwa vile wote wametoa vitu vizuri, hebu nafanye reaction nyimbo yao inaitwa Unconditioned Bear. You know what I'm saying? Call me Vanis Kaka the Souls, and don't forget to subscribe my YouTube channel za Vanis Kaka hapo chini kwa red button. Then una turn on notification kwenye alama hilo likengele kama tuko shule. Unakuwa wa kwanza kupata video zangu kila ninapokuwa na post. As usual, Vanis Kaka mkali wa reaction, tupiga reaction kali kwa Kiswahili, tuna enjoy show. Au sio? Show au sio? Ito Vanis Kaka the Souls hapo chini kwenye red button. Inka sikize South Soul wameshisha King Kiba mwenyewe, sina maneno mengi mimi. You know what? Let's go now. Unconditioned Bear. No ma. Yani hawa jamaa, no ma mzee, let's go. Semi sana. And the way that you're looking at me, I can feel a connection. We all need love. Man, I like it. You're not one of them for fun thing. We all need love. Be soul. I like it, man. And the way that you're looking at me, oh, I can feel a connection. Mi uno kama yote mwanangu nakubali. Unani bamba baby kwazo na vochekecha. Ah, fero gambo yo. Hey. Na kibeti kwa bega. Just a quiz my dem wanapenda do. Mwanangu anaitwa Savala kama Savala. Let's go, man. Na matali pia tunazo drama. Ya dunia ni mengi sana. No commitment mama. So nipe nafasi. Nikupe mapenzi. Aleluya. So for you, you know what? Drop a comment in niambie unakumbuka nini back 2016 hiyo ilikuwa. Let's go, man. Na mwana King pale. King ana maneno. Hapo kama umechunguza kwenye video hiyo kwa Alikiba, kuna dem pale anaelekea kwenye maji na amemshikashika yule, kashikashika msondo yule. Hatari sana. Hey, nyimbo ilikuwa noma mzee. Hii nyimbo bao kubwa mzee. Unconditionally jamaa kakumatia toto. So Kiba wale. Ah, sio Kiba kumbe Savala. I like it, man. Mtu kakumatia toto vile. Keep on the party, wow! Hey, we're playing the Kinanda. Skia che. No. Ah, you're a Kiba, wala. Mama. Wewe subiri, aza tena hapo. Hey. Me, I need a way. Wakuishi na yeye. Yambaya. Pata vijana utakufa mapema. Kiza njia za King Kiba hizo. Jina langu Ali, sasa lazima nile. So la shoes ya kulikumbatia ile. Jina langu Ali, sasa lazima nile. Nakubali. Nikikosa kula na wendo chakula, ntakonda mazima. Ah. And I believe. Ah.
sikia njia za King, sikia njia za King hizo. Nitakonda mazima. Hatari sana. Yo. Nitakuwa na wewe mwanzo mpaka mwisho. Ah, mambo gatisha sana. You I believe pia hiyo alakeli mwenye apiti. Apiti alakeli. Sikia hiyo ngoma hiyo. Nitakuwa na wewe mwanzo mpaka mwisho. Isikie tena hiyo hapo. Ala kelia fit. So I believe I can fly. Sikia kibaka kupigia yake. We. I believe. Nitakuwa na wewe mwanzo mpaka mwisho. Yeah. I believe. Baby. Yo. We all in love. Upenda. Upenda. Ah man, hii ni kwa ni bonge ya hit, ni bonge ya hit, ijawe kuwepo. Ushanitega, nakubali. Yeah. I like it, man. Nambu unconditional baby, mwenye ukajuta, nifo imbiwa hivi, so poa mzee, lagma sepe. Dar es Salaam. Dar es Salaam. It's a TVT, my nigga. Kwanza umesikia hiyo hii ya Bin Solo, umesikia kwanza alipoivuta? Sikia kwanza. Yeah. Oh man. Bonge la dude. You know what, my nigga? I to pull up. Ida hii video ilikuwa na dancing video flani na ilikuwemo waliunganisha. So mimi siwezi kuangalia dancing, nishaangalia video iko ndio kwa muhimu inatosha because it's a TBT. So acha nimalizane nayo video ya South Solo. Ni bonge ya nyimbo. Nilikuwa natamani kusema pull up my nigga. Ila tuna time, hatuna muda mzee. Tuna video kibao za kufanya za TBT au sio? Lord kwa South Solo featuring King Kiba, so Alikiba kwa lazima kwa heshima yake. Featuring King Kiba. Watu wa Kiba wana mind kweli. Featuring King Kiba ni bonge la nyimbo. Mimi South Solo bwana nawakubali sana nyimbo zao, mimi siwezi nikakompea. Mimi napenda nyimbo zao zina quality nzuri, master. Yaani mastering yao wanaofanya pakubwa. Video zao zinakuwa zina cinematic flani hivi. Babu kubwa, umeona hii cover ya Midnight Train ni bonge ya cover ambayo imetumika katika album. Wewe mea jamaa kwa classic sana. So, nenda ka nakukia linki chini hapo, ukabonyeze, ukaangalie albamu yao mpya South Solo inaitwa kama Midnight Train, au kazi stream kwenye YouTube umumu umepangiwa kibao zisikilize nyimbo za umo bure, afu utaona balaa yake. Au sio? Alikiba na kitu kinacho so hot man, so hot. Nyimbo hiyo mzee nimepiga reaction. Ipitie utaicheki, ya siyo, nito Vanis Kaka Lisouza. Don't forget to subscribe my YouTube channel as Vanis Kaka. Apo chini kwenye red button, then the turn on notification. Unapo kwa number one, au siyo, number one. Kupata video za ukia na kupata post. Walikuwa South Solo pamoja na Alikiba, all the way from Kenya and Tanzania. You know what, we family man niggas. Now I'm saying, nito Vanis Kaka Lisouza. Until next time, you know what, unconditioned band, the building man, I'm leaving, ciao.